Ebele, kiredio hapa, niko Mlimani City hapa, kuna tukio moja hapa, inabidi lifanyike. Kwenye ile fumanizi la Tabata, tulilopeleka keki. Watu kama mmenifollow Instagram na nifuatilia Instagram, nimepost conversation. Wakati tulipost ile fumanizi ya Tabata, kuna mdada alinitafuta, akaja inbox, akaja kunielezea kwamba yeye anajuana na Michael. Ehe, cha kwanza alikasirika sana. Michael kufanya siku kwenda kutuita sisi kupeleka keki, ameona kama ni mwanamke mwenzake amezalilishwa. Kwa hiyo nimepost conversation za Dali von Tafuta. Dali von Tafuta alikuwa ananielezea kwamba yeye anajuana na Michael, na yeye alikuwa ana date na Michael. Sio kwamba alikuwa anajua kama Michael ana mpenzi, no, alikuwa anajua kama Michael ana mpenzi wake. Ehe, yeye alikuwa ni kama mchepuko. Kwa hiyo anasema yeye binafsi yake yeye ameumia kuona kama Michael kampeleka kam, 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 kam kwamba msichana anachiti wakati na yeye anachiti. Yaani wakati yuko na yule msichana, Michael mwenyewe alikuwa anacheat na yeye. Ehe. Funny story about this ni funny thing about this story. Ni kwamba dada anasema kwamba yeye na Michael aligombana baada ya kujua kwamba Michael anatoka na mdada mwingine ambaye sio mpenzi wake. Kuna dada wa namna hiyo wengi mjini sana. Kwamba msichana anakubali tu kwamba sisi tuishi. Anakubali kwamba wewe tembea na mke wako tu au tembea na mpenzi wako tu, lakini ukitoka nje ya hapo unakuwa umenchiti na mimi. Ndio ambacho kilimkuta dada. Kwa hiyo nikamtafuta dada, ananiambia alikuwa na picha za Michael. Instagram yangu nimezi post. Kwa hiyo hujanifollow, ingia Instagram kiredio_. Nimepiga picha ambazo yuko na Michael. Sio, unanielewa? Kuniambia kwamba anajuana na Michael kweli. Jamaa akiwa na rasta zake vipi? Kwa hiyo nikasema okay, imba ni story. Nikaanza kumshawishi dada tufanye content ya kwenda kwa Michael. Yaani tumtafute Michael na nini na nini na nini. Bahati mbaya kidogo dada alikuwa hataki kuonekana. Kanaambia bana, mimi sitaki kuonekana na nini. Kwa hiyo nikatafuta namna ambazo tunaweza kufanya naye content ili tuhakikishe kweli Michael alikuwa anachiti. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nimeongea naye hapa sasa hivi, niko Mlimani City, nimeshakubaliana naye kwamba anakuja hapa Mlimani, tuna shoot, lakini yeye hataonekana sura kabisa. Kitu kingine, alikataa tusishuti nyumbani kwake, lakini anataka kukutana na Michael. Kwa hiyo msije hapa Mlimani City, amepanga kukutana na Michael Sinza. Michael, jamaa, imagine mtu anaweza kufumania juice kumbe yeye kwa anachina, anatoka sasa hivi Tabata tena aje. Jamani, Michael, mimi utanisamehe ndugu yangu. Kwa namsubiri hapa Mlimani City, akifika tutashuti naye, tutamsikiliza naye anasema nini, then tutaenda tuangalie, je, yaliomo yamo. Na kwa kweli mimi kwanza nimempa hadi hela, nimemlipa kwa kweli kufika hadi kwenye, japo haonekana lakini nimemlipa. Kwa niko Mlimani City hapa, akifika tutaendelea kushuti. Ha jamani, kama nilivyowaambia, sasa hivi tupo tunaelekea ambako dada yangu ndo anatuelekeza anapoelekea. Mambo poa, mzima mzima. Jamani, kama tunaanza kushuti hapa, imekuwa ni shida kupata content. Kwa dada ameona ajifunike, hataki kuonekana. Ni sawa, unaitwa nani? Hata jina jamani hataki kuonekana. Sasa okay, ulinitafuta, umeshanitumia picha, unafahamiana na Michael. Nilikuwa natamani kujua mara kwanza wana Michael mmejiwana ilikuwa ni wapi? Tulikutana KFC. Okay. Alikuwa mwenyewe? Hapana, alikuwa na mpenzi wake. Wewe mwanangu, kuna wana niomba. Alikuwa na mpenzi wake, ndio mkakutana mara kwanza. Kwa hiyo uje kutafuta baadaye ilikuwaje? Tulipokutana KFC, mimi nilikuwa peke yangu, yeye alikuwa na mpenzi wake. Tulikuwa tunaangaliana, ina maana mpenzi wake alikuwa anamwangalia Michael. Mpenzi wake alikuwa amekuwekea mgongo. Hey. Okay. Baada ya mpenzi wake kutoka, Michael akaja akanipatia namba yake. Baada ya muda kidogo nikamtafuta, tukawa marafiki tu. Baada hapo tukaanza kudate, ingawa najua ana mpenzi wake. Kwa kwanza scenario ya namba, yani alikupaje namba kwanza? Mpenzi wake alivyotoka mara moja alienda ocean. Wanangu na washikaji ni noma. Yani alikuwa na mpenzi wake, mpenzi wake akaenda washroom. Alivyotoka ndo akaja akakupa namba. Ndio. Ukampa. Ndio. Kaanza kuwasiliana. Jamani, na kukumbusha tu, pari machi ndo betting pekee ambayo unaweza ukapiga hela muda wowote, hata kama hakuna mechi. Kwa mfano kama sasa hivi ligi zimesimama, lakini mchongo ni kindege kutoka pari machi. Ingia kwenye akaunti yako ya pari machi sasa hivi, jisajili, rusha kindege. Mchongo ni pari machi, mchongo ni kindege. Pari machi, mshiko daily, inaitwa Aviator. Masoko ni mengi sana ukiwa ndani ya pari machi. Sawa, mimi nataka nifahamu, ulifahamu kwamba Michael yuko na girlfriend wake? Ndio. Na bado ukaingia naye kwenye mahusiano, ndio mlichokubaliana? Ndio. Na wewe kwako ilikuwa fresh? Eh. Hey. Uko una noma? Eh. Hey. Kwenye simu yako nimekuwa mmegombana, nataka scenario ya wewe kugombana na Michael.
Tuligombana kwa sababu ni mwanaume ambaye wa riziki. Alikuwa na mpenzi wake, ingawa akawa na mimi, akaja kuwa na demu mwingine tena. Kwa ndo sababu kuu ya kugombana. Kwa hiyo wewe ukakasirika? Ndio. Ukaanza ukaisi kama anakuchiti? Ndio. Jamani, udada ananifurahisha. Jamani, udada hataki hata jina lake lijulikane, sura yake kama mnavyomuona hataki hata ionekane. Sawa, tutaenda hivyo hivyo. Anasema kwamba yeye yule Mike wa Tabata alikuwa anatoka naye kipindi hicho Mike yuko na mpenzi wake. Anasema alikasirika baada ya Mike kutoka na mtu mwingine ambaye sio mpenzi wake. Ya michepuko nyie jamani, uka mind. Sasa hivi mmegombana mna muda gani? Tuna muda kidogo. Okay. Kama mwezi. Okay. Sababu yako kumtafuta. Mimi nikaona bisa hii ni content. Sababu yako kumtafuta. Sababu yako kumtafuta kabisa ni nini? Nataka nimekutafuta. Okay. Kwa sababu kuleweka wazi anachomfanyia mwanamke mwenzangu sio vizuri. Okay. Ndio. Unaona kwa ajili ya mwanamke mwenzio. Ndio. Na wale sasa basi uonyesha tu watu macho. Hapana. Macho tu na wewe macho tu. Hapana jamani. Sasa mbona basi haya kwanza tushutie kwako. Mbona kaza tushutie kushutia kwako? Kwani Michael sasa umesha kutanga na Michael kwako? Ndio. Lakini unataka tushite nyumbani kwako? Dadangu endelea kuipa content kwa ugumu na hela nimempa yani. Sawa, mimi nachotaka kukifanya, nataka kuhakikisha Michael kwendo yule yule. Kwa hiyo hapa mmepanga mnakutana wapi? Tunakutana Roji. Kwa hiyo mmegombana, umemshawishije? Maana tangu almost tangu juzi na kama tufanye na bado naongea naye. Nimempigia simu. Okay. Nikamwambia nahitaji kuongea na wewe. Akahitaji kuja nyumbani kwangu lakini nimemkatalia, nimemwambia tukutane Roji. Jamaa fresh. Ndio kakubali. Jamani mimi naenda kuhakikisha tu kama ni Michael. Asija kaniona sijui. Hivi tajiri tutaifanyaje hii? Tutakaa ndani ya chumba aje kutukuta au tutakaa tu pembeni tuhakikishe ni yeye tuondoke zetu? Nadhani tuhakikishe ni yeye. Na okay. Sawa. Kama maneno ameniambia tutahakikisha tu kama ni yeye. Sijui wote maliza. Bali video na akija kuiona atakumind. Anyway jamani, sisi tupo tunaelekea kumuona Michael. Aha, kumhakikisha kama ni je kweli ni Michael alikuwa anamchiti dada yetu yule ambaye umempelekea keki. Lakini nakukumbusha tu kama unatamani kwenda kusoma nje ya nchi, overseas connect ndo suluhisho lako. Kuna watu wanataka kwenda kusoma nje ya nchi lakini hawajui waanzie wapi. Hawajui wanafanyaje. Hawajui wana apply vipi vyuo. Overseas connect watakusaidia kila kitu. Wana ofisi Dar es Salaam, Arusha na Dodoma. Dodoma tuko PBZ Square, Arusha tuko jengo la utalii Ngorongoro. Ila kwa da tuko jengo la mawasiliano, PSSF complex pale mawasiliano. Jengo refu fulani hivi la blue tupo hapo. Ngoja tukamuone Michael sisi hapa. Tutashuti na tukifika huko. Haya jamani, tuko Sinza. Hii ni lodge. Ehe. Ule dangu anataka kuonekana kabisa. Huyu hapa ndo ni mtu ambaye alikuwa anatoka na Michael. Picha nimeziona, nimeziposti. Anasema kwamba anakubaliana na Michael kuja kukutana hapa. Kwa hiyo ngoja tuingie. Sasa nilikuwa nafikiria kitu tajiri. Sababu sisi hatuendi kukaa kwenye chumba. Sio nataka tukishie jamani. Eh, kweli? Sekata juu nataka aje ajikute tu pa. Sababu anaweza akazingua jamaa mwenye anapiga yule. Kwa hiyo cha kufanya. Hivi anatoka wapi? Tabata. Na okay, Tabata. Tabata. Sababu cha kufanya hisi, yule achukue chumba, afu tukae tu nje. Kama jamaa yake anamwambia kwamba mimi nakaribia, dada atushtue. Hivi tutafute geuzi watu kule, geuzi watu hivi. Ehe. Huko tukae huko. Yaani mimi nataka tu kwa mfano akifika hapa, yani tukae tunaingia ni yeye ndo anaingia. Fresh. Tuanze tuka nanili. Hiyo kwani umechukua huko umeshakujaga huko? Hauwezi kujua, hauwezi kuona unajua machimbo kiasi hichi. Tushaki mara moja. Watu wa machimbo, watu wa machimbo huko jamani. Natoka Tabata sijui wapi kwa mpaka Sinza. Kata kwanza dada wasije kuonekana wanaelewa. Dada sijui kaja kuonekana huko tukaanza kupigiwa simu. Hodi. Jamani. Chimba ndo machimbo. una hivi nanili hiyo nanili sura yako. Jifunike basi. Ushajifunike basi vizuri tuongee hapa jamani. Hii chimbo shingapi? 30 tu. Ndo machimbo jamani, huko ni sasa ndani ndani huko. Huko hata mna mtu anakuona 30. Kwa huko umeshakujaga kwa hiyo. Jamani okay, nisiwakumbushe sana. Sasa hapa cha kufanya
mimi sitotoka nje tajiri. Asija mtu akapiga eh sitotoka zetu nje. Asikapiga hapo sasa hivi simu tuko huko na shuta jificha wapi? Sasa sisi hapa tunatoka nje. Sisi tunataka tuhakikishe tu kama sawa. Jamaa eh. Akikaribia. Eh nini? Akikaribia tupigie tuambie kama amefika. Alafu sisi tutajua tunajieka wapi pale. Sisi tunakaa tukule nje tunajifichafisha kule afu utatuambia saa. Jamani, ili nifumanize ujue. Akana kafumanize yaka. Basi tuataki kuonekana leo. Basa, situ rudi, situ toke nje. Tuna nili. Ya tabaki hapa. Ok. Upepo. Angaza, ufunge tena usijia kana nili. Haa jamani, sasa hapa sisi tajiri. Sasa, haa, situ kisha mwana jamani tunaondoka. Umundani wafanyaji? Tutajua, sasa wanajua na kwanza washe kuona na wakio mchi bwana. Wakikumbusha sio mbaya. Sisi tukae zetu hapo. Ana huruma. Akana huruma fanya kama mwenyewe. Yaani kama amemiss kitu. Ana huruma. Ana huruma. Sisi tukae tuko kule nje. Ah jamani, sasa dada ameshatupigia. Katuambia jamaa amekaribia kufika. Hapo sija kaja kuona kwa vile vyote vile kaka. Ni kweli. Jamani, tupo Sinza hapa. Tunasubiri jeni Michael kweli. Michael naye ana chiti. Yaani Michael ametuma sisi kupeleka keki ya kufumania. Alafu na yeye. Jamani, watu wana chiti. Hajaonekana vizuri mtanisamia lakini ndo mwenyewe. Sizo fasu sepese tunakwenda kurequeste barabarani. Tuondoke. Sisi tuondoke jamani. Mtu anapiga, ni mtu akukimbia chapu. Ndio sijakata. Jamani, kule wao. Unajua wao wanamazaji, tuondoke. Jamani. Tupite huku hata tusije tukatokea barabara ya huku. Mara tunashana mtu anakunua maji. Anajua bisa michezo hii. Sasa huu ndo mda huko. Si tuondoke. Jamani. Wewe mita je? Nataka niende barabara nchapo hapa. Asije hata katoka kwa bahati mbaya. Jamani, mtusaidie kusubscribe jamani. Tunafanya kazi hatarishi. Mtusaidie kusubscribe account yetu. Unaangalia video hapo chini kwa neno limeandikwa subscribe, subscribe. Eh.